ambayo imeandaliwa ni siku muhimu sana. Ikiwa tunathamini elimu na faida zake, basi hakuna siku muhimu na siku ya leo. Ndipo wakaja hawa waheshimiwa na viongozi mbalimbali wa serikali na wageni mashuhuri wote kwa sababu ya kusherekea hii siku. Sawa sawa? Maneno ya porojo porojo haifai. Wengi wetu sisi ambao tumekutanika hapa ni watu na dini zetu. Tuna Waislamu wengi, tuna pia Wakristo, ndio? Sisi tukiwa hapa, napenda niwape maneno mawili matatu ya utu uzima. Mimi ni mtu mzima, nilipokuwa miaka mingi au utu uzima wangu. Nasema hivi, lazima tukitaka kuzungumza maneno hasa siku kama hizi mbele ya hadhira ya watu waheshimiwa kama hawa, lazima tuwe wa kweli na tumweke Mwenyezi Mungu mbele na dini yetu mbele, ndio watu watatuheshimu. Sawa sawa? Masala ya yule ambaye pengine kwa sababu ya Mwenyezi Mungu hakuipata hii nafasi na hapendi kushukuru, napenda nimwambie hivi, wewe umejitolea na umesema mbele za watu kwa viapo vingi kwamba wallahi billahi tallahi nitahakikisha corruption ile ambayo inaendelea kwa timu hii ya Fahimu na Mheshimiwa Sharifu na ndugu yetu Abdul Hakim, utahakikisha wewe utatumia nguvu zako zote uistopishe. Twasema ni jambo zuri kama kuna corruption, wewe una haki kama Mkenya, kama Muislamu, uifanye bidii isiendelee. Una haki kubwa sana na sisi tunakuunga mkono, lakini nataka usicheze watu shere. Eti mimi nitasimama, nataka kuhakikisha hakuna corruption, kutakuwa na zero corruption. Wallahi billahi tola, nataka kukuambia baba, ikiwa wewe ni kiongozi na unayoyasema ni ya ukweli kwa haki ya Mwenyezi Mungu, anza na mambo haya mawili, wallahi tutakuunga mkono na yoyote atakaye kukupinga tutapambana naye. Kwanza, kuna corruption hapa Kizingitini na wewe unajua. Wewe kibaraka ambao umefuata watu nyuma nyuma, unajua kwamba there is corruption. Angalia polytechnic ya Kizingitini. It has consumed 10 million shillings. One classroom peke yake. Classroom moja imesomba, imemiza milioni 10. Anza hiyo kwanza. How possible is that? Wewe mtukufu, mwenye ndevu nyingi na kanzu kubwa. Start with that. La pili, they that ice plant mheshimiwa. They that ice plant. Ile ice plant ambayo iko pale haijafunguliwa mpaka leo. You know, mnajua sababu? Ile ni mashini mbovu ya second hand imeletwa. Si mashini mpya kwamba imeletwa kufanya kazi. Ni watu walikuwa wale pesa waende zao. Start with that one also. Wacha kucheza watu shere. Usicheze watu shere na usifanye watu wote ni wapumbavu. Call Deputy Governor His Excellency kwanza. Muite His Excellency the Deputy Governor. Kama hao wafanyikazi wote wa serikali wanamuita hivyo kwa sababu that is his position. Hiyo ni position yake. Huwezi kumnyang'anya. By calling him you are funny names. Which you position? Cannot change that. You cannot change errors. Utaweza kubadilisha hata ukilibadilika jina lingine. Sawa sawa? Yasumini itabaki Yasumini. Sawa sawa? Kilua kitabaki Kilua. Mwicheina Umwicharo Hakimu atabaki vile vile ni Hakimu Abudi Bwana Deputy Governor. Na nakuhakikishia hapa, huyu kijana yumana unamwangalia wewe, he's going to be there again. He will be there again. Kwanza Mwenyezi Mungu mwenyewe amempenda kwa sababu ya heshima yake. Hata kujibu yeye kwa sababu yeye is
holding a very important position in Lamu County. Atatuachia sisi walimu kama, and in fact this guy is a teacher. He's embarrassing the teaching fraternity. Come on. Nyinyi walimu nyinyi kama mnajipenda kama walimu. This guy is betraying teacher. And for your information, I'm a teacher by profession. I feel hard for a teacher to betray other teachers and talk rubbish in front of people. I'm telling you, that office, office ya pili katika kaunti hii ya Lamu is being held by your son Abdul Hakim. Nini watu wa Kisingiti na mfaya kufurahi? Mutafurahi lini nini? Ikiwa nini? Mumeambiwa katika kaunti ya Lamu nini watu wa Bajuni mtachukua deputy governor, hasa nini watu wa Kisingiti? Mwatakikana mteveye? Tundochoka, tumechoka. Mimi sitaki kusema mengi, nataka niwaache wenyewe, lakini I'm telling you, you will never see that place kwa sababu haujasoma etiquette za leadership. We respect you, but you don't know the meaning of respect. Hatutakupa heshima kwa sababu huisi heshima ni nini. Sisi kutoka tuzaliwe hatutukani wazee wa watu, hatutukani viongozi, viongozi waita Mheshimiwa Sharifu, Mheshimiwa Deputy Governor, Mheshimiwa Fahimu, Your Excellency, and all that. Wewe uishi hata kuheshimu viongozi wako. Na dhimami hoo mpedao. Yule alikuona. Walipotaka speaker amu, waliida. Alikupoka, kama mbeja maone ngale, kwa nivuwa hutu kwa nivenere, mandilani chendote. Atutomoa.